Are you ready to laugh? Yeah! Seven African comedy giants are here to make you laugh and laugh and laugh. Patrick Salvador. You dance with a Nigerian woman, you get a free massage. Daliso Chaponda. Thou shalt not steal. But nowhere does the Bible say thou shalt not swap. Dumiso Lindi. Adan Kusi. Eli Kadi. Carl Joshua Nkube. Professor Hamo. MC Jesse. Aman. And Slippy. To get your advance ticket, dial *229*29#. AllTicketsAsa.com. 2,000 regular, 4,000 VIP. The Africa Laugh Festival. 29th July, Carnival Grounds. Get ready for the night of your life. So, ladies and gentlemen, let's give it up for Lucia. Lucia! Waze, karibu, give it up for Lucia! Karibu, pour down. Karibu, pour down, pour up. Lucia, you fanya kazi ya mat. Wambie u fanya job gani? Mi ni donda. Conductor wa Masa Kitengela route 110. Watu wa Kite sijui kama wako hapa. Wase wa Matria ya Kite. Hey, wase wa Kite vipi? Watu mnafanya job na Lucia eh? Ah, wazi wazi poa wazi. Thanks kwa kukamu kwa show. Karibu. Your job ulianza lini, by the way? Wewe nilianza zamani, about 10 years ago. Ehe. Ilianza, ulishtukia umeanza ama ulisema unaacha chuo, uanze kuwa konda? Hapana, nilikuwa, okay, nilianza tu kama mafan tu, hivi. Pole pole nikalipata. Kama hivi, hivi, ka preacher. Preacher nayo. Ka preacher maze. Nikajipata naanza kudandia pole pole tu. Lakini mina wanasemanga mini mkikuyu napendanga do. So nikaanza kuingia kulipisha. Na mapero walisemaje? We? Ilikuwa noma. Kaibu nifukuzwe. Alafu ikawaje, wakajua maze uko serious na history ya dinga? Nikaenda chini ya maji kidogo. Uh-huh. Lakini sahi wamekubali. So hiyo ndio job? Weekends tu. Sasa siku ya kwanza ilikuwaje? Siku ile ulienda kwa mwenye dinga wa Masa? Alifurahi sana. Ulienda kwa ofisi? Nikaenda kwa ofisi mwenyewe. Now assume mimi ndio mwenyewe. Ehe. Now come to the office. Ingia. Enda uingie. Come. Ehe. Come in. Oh. Investor, sit down. Oh, hashi ni karibu sana. Eh, karibu sana. Welcome to Kenya. Alafu kamwambiaje? Nikamwambia kuna gari fulani hapa naipenda. So unataka kuinunua ama umeambiwa aje juu ya hii ofisi yetu? mimi sinaanga do. Haya. Mimi nimekuja kufanya job. Nataka kukua donda. He. Yokavi. Ali react vile react. Unataka kazi ya matatu? Uriachwa huku na wazazi ama hii ni mchezo? Hii ni comedy. Na akachukulia serious. Alichukua serious. Uzuri mwenye anasimamia ofisi nimewahi fanya job na yeye alikuwa dere. Beleni. So alikubring, alikuleta hapo? Alikuwa sawa. Alafu kamwende uanze job. Alisema ingia tu. Chukua kama ni yako, ingia. Ukaanza? Nikaanza. So hebu imagine, okay. So wewe itawadhi aje?
kwa dinga. Ebu shonesha hii dinga. So niite, mi ni mwa, iyo ndiyo dinga. Sijui bas, unajua tunakuanga wa mi dereva na tunakuanga wawili kwa mlango. Tunasaidia. Sijui kama ako hapa. Hot boy, uko hapi? Kolo. Olo ni mshai mazeleo hata hezi taka kuonekana hapa. Najua se. Wazi, wazi, morali. Big up yourself, bro. Mambo, wazi, morali. Nani libonga na ye? Kuna vile nyugo tana. Hei mazee unagonga. Nimeona hiyo. Kali mecheki hiyo, nimecheki. Kali sana. Nipe hii mic. Nani libonga na ye? Aleki ndiyo mgani? Wakachini. Nilibonga na nani? Halo. Aleki Ayuko. Ayuko. Yeah. Inakuanga aje kudu job na Lucia? Inakuanga fiti. Yeah. Nimsi amechangamka by the way. Yo ni bamba. So we ni dere ama we ni? Mi ni tunasaidiana nganae. Hivyo ama mnasaidiana aje. Yo sasa hii kusaidiana. Kikazi, kikazi. Hata mi nimeiona. Kikazi, kikazi. Kikazi. Ayayaya. So nyi mnakuaga pamoja tu hiyo mat moja. Maze. So uliasainiwa hiyo mat. That was the first mat uliasainiwa. Ulienda iko hiyo mat hakuna nyingine. Zilikuwa mob. Huyu ndio msao kwanza ulikutana naye. Jose. Ulipitiwa wapi na hizi vitu zote? Vitu gani tena? Vitu gani? So when did you introduce? Lucia alikuanga customer eh? So kuna vile ma customers wao wanakam. Mtu maybe ana inspired kwa hii job ya Madrid. Unajua wazee wengi wakitoka kole uni unapatanga wazee wengi wanatafuta do, unaona? So unaona wakikuja kwa mat, wazee wa mat si wachoyo. Unakam. Maybe mimi ndere na maybe unajua ku spin unaona? Wewe ni dere? Mimi ndere. Mimi ndo ndere wake sasa. Wewe ndio re wake. Na huyu jamani huyu sasa wanasaidia nanga kwa mlango. Hao wako kwa mlango. Wajua huyu mzee alikuwa anakaa ndio dere lakini sasa ndio nimeingia. So ukawapea. Sasa nyi watatu hivi. So inakuanga hivi Kwa Madrid uanga ufanye peke yako. Saka mimi niko na ule controller mwingine hapa kwa naye. So hao na wao wanajipanga watu wawili. So wao ndio watajua vile watafanya job yao. Maybe huyu afanye 3 days huyu mwingine 3 days Kila mtu unga ipatikane. Na yule Lucia ufanya weekend. Sasa Lucia yeye ukuja weekend. Huyu na yeye ni weekdays. Sana mimi ni weekend mimi zikuangi sana on Saturday Sunday ndio zikuangi. Wewe uenda church. Wewe umeokoka, hiyo ndio poa. Anatuombea. Anaenda kuwa prayer, ni poa sana. So job iko aje kufanya na Lucia mtu wangu. Na umeng'ara poa sana. Thanks. Wacha kunivutia hizo za nini? Job inakuwa wacha poa. Hashtag kujaribia Max leo. Job iko aje kufanya na Lucia, inakuwa aje? Iko fiti. Yeah. Amechangamka. Pande hesabu wako fiti, haizi enda short mali popote. Yako poa by the way. Siku ngapi mmefanya sai? How many years Lucia mmefanya? Hatujafanya naye for long. Lakini nyinyi mna kama chemistry moja noma sana. Mkiwa wawili kushonesha dinga ni haraka sana, si ndio? Mbona unasikia shy ile? Lucia jamaa. Ah, huyu ni hot boy. Wamewashika mbaya eh? Okay, assume, hebu tuweke, tu imagine, tu act ni kama Mathri huu unaendesha. Alafu, nyi mnaniita mimi ni Mathri ni pande hiyo Mathri. Mathri yenu unaitwaje by the way? Titi boy. Titi boy. Titi. Titi ya ama two chains. Tucheze. Yeah. Tucheze, sawa. Haya, aniteni basi. Changamka. Hey, beba!
niaje katali. Eh, poa sana. Naenda wapi? Mimi hata mali utasema ndio tuenda. Eh. Nipa. Wanaenda hivi lakini mnaenda wapi? Mimi mzee wa buru lakini mnaenda wapi? Tunaenda twende. Hey, kumejaa, nitakae tu wapi? Kumejaa? Ah, utasimama tu. Eh, wacha tu nisimame hapa. Hey, namba ya simu nayo. So do you get guys, unapataga watu wanakuchokoza kwa ma 3? Sai hapana. Eh. Akuitishi namba kwa ni aje wewe. Ah. Wakakwambia wakupatie job ingine, utaki? Ah. Unataka job ingine? Uwezi jua. Maybe kesho yako uwezi jua. Ujamaa anataka kupatia job. Nani ameongea? So you're... Yeah. Hao ni mafisi wanaongeaga saka hizi. Pata tu. Eh. Lakini uko happy hapo huko? Kabisa. Kabisa. Maze kuna mademu wengi sana wanakuwatch saa hii, unawainspire sana. Maze juu uliamua kuduyo job, maze na huku angalia sori ya kala nini, unawambiaje magirls wako home? Hey, hakunanga pesa tamu kama ya jasho yako. So, Waja, kuna mademu wanasemanga, kazi yao ni kulea sponsor. Na hiyo ni jasho yao. Hiyo si jasho. Behind every successful man, there's a successful woman. Bas. Tafuta kahasla kama hawa. Hawa unaona hapa. Hawa ma hot boy na ma sexy man hapo. So. Wale. So. You help them. Put away the money, unajenga maisha ya mbele. Lakini kujenga maisha ya mbele, then kademi 18 years, anakuja na kusanya mzee, wewe utasikia aje. Na wewe mwenye ulisanya mtu mwingine. Bas. Maneno ya sponsor achana nayo. So. So let's appreciate Lucia. Maze Morale, big up yourself. Big up yourself. Maze Lucia, Maze Morale. Siju ningependa kupea nani ride tukuje lini, utupatie ride. Nani anataka ride? Twende. Tumalize show, twende to spin. Na sasa wewe ufanya nini sasa ile uko job? Kuna family business na saidia mother na baba. Eh. Mam na baba, eh. Okay. Mm. So ulizaliwa huku, huku ndio home? Eh. Till I die. Till you die. Unless anything happens. Na sasa, watu ushangaa wakipata, unaongea sheng. Ushasikia watu wanakusengenya, aka kamgoso maze. Alafu unawambia, nimesikia. Eh. Na wacha waonge kwanza. Eh, wanakusengenya. Waonge. Wakimaliza, nawambia, eh, ni aje. Wanashtuka. Maze, nashukuru sana Lucia Maze. Karibu sana. Umetuinspire sana. Mm-hmm. Mademu wetu wale wanachagua job pale, umewaambia wa hustle. Eh. Sijasanya nini kazi ya mtu yoyote, sawa? Madem, kujeni. Kuja, tutafanya job na wewe. Sawa. Upenda ngoma gani? Hmm? Ngoma. Dancehall yoyote. Mimi. Ata Kenyan, sina shida. Usiniweke rock. Eh, we ni Mkenya. Sijui ku dance rock. Tukiendaga DJ, maze, thanks sana Lucia. We appreciate you. You are a real diva na uko mtru maze. Asante sana. Sidibadia we make money comfortable. Don't be a man with a comfortable.